kwenda daladala 77, utamwambia kwenda kushusha kwa mfaume. Pia tunapokea hapo hapo kwa mfaume, ila kwa mawasiliano unaweza kupigia simu namba 0713 01 38 70. Karibu sana Marusha Story, inapatikana Dodoma. Kawi lingine dogo inapatikana Kibaika. Pia ukitaka kutupata pia hizo namba utatupata. Ukitaka kushuhudi kipindi kushuti halusi sherehe mbalimbali, karibu sana Marusha Studio, unapatikana wakati wote. Karibu sana.